Nashukuru kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha bila major injuries, tuko salama na pia kwa kupata ushindi. Kwa kwanza tunashukuru, maana tumeshinda, lakini kusema kweli kulingana mimi kiupande wetu hatujacheza vizuri vile. Hatujacheza vizuri vile kwa department zote. Angalau tulikuwa yani slow sana katika transition na pia tulikuwa tuna lose ball katika major areas. And then tumepata nafasi nyingi sana zile tungetumia, lakini hatujatumia, tumefunga tu moja through set piece. Kupoteza mpira katika major areas, kupoteza mpira katika major areas, yeah. And then watu wakimbi mbele, nadhani ndio imekuwa problem sana. Ukiangalia kama hii last ball tumekoswa, tumepoteza mpira katikati hapa, yeah. Anaweza sema ni through patience na hard work, sababu it's been long. Mwisho imekuwa 2018 na haijakuwa time rahisi, kwa sababu hakuna mtu hawezi penda kurepresent country yake. So waga ni feeling poa na ni achievement poa. Kwangu si success bado, sababu tumetoa watu wengi na unafaa uende upige mazoezi uweze kuwa kwa final squad ya kusafiri. So bado kuna kazi ya kufanya, lakini mimi nafurahi kwa wachezaji wote wale wako Kenya, nimekuwa mmoja wao, nimeitwa. Yeah, niko na furaha. Camp inaanza kesho. Kuna information nimepeana kwa club itufikie. Na inaanza, watu wanaweza safiri tarehe 10. So kuna wiki moja ya kupiga mazoezi kuweza kuonyesha coach ability yako na quality yako uweze kumeka kwa timu ya taifa, yeah. Mimi ndio Collins Lumumba, nikiwa shabiki nambari moja Kakamega Homeboyz na timu ya taifa Rambe Stars. Na leo hii tumeweza kushinda Mathare United, but hiyo hainipei morale. Mimi ninataka finali ya Mozart Cup itakayokuwa popote watakapoweka, whether wateka Zambia, wateka South Africa, wateka Nairobi ama Kasarani. Matano ametuzoea, Tusker wametuzoea, the last three matches wametupiga. We are coming for you Matano, we are coming for you Tusker. Ni lazima tushinde kombe hili la Mozart ndiposa tuwakilishe taifa la Kenya.